Alikuwa ni goli zuri kwa sababu limetoka na kazi nzuri kutoka kwenye eneo la katikati, lakini mwisho wa siku yeye kageni confidence baada kutepa ule mpira na akatumia faida ya backline ya timu ya Coastal Union kutokuwa na kufanya marking mapema. Maki walikuwa na makosa ya toka muda mrefu sana. Kwa hiyo katika kwa mawasiliano tumefanya wakawa anajikuta hakuna beki wa mwisho. Yaani hakuna beki kiongozi. Hata kama hakuna beki kiongozi kwenye backline central defenders mara nyingi inakuwa vile. Sababu ametoka ma fullbacks amekuja pale katikati. Kwa hiyo akatengeneza wingi wa walinzi lakini ambao hawakugana majukumu. Basi terminology ziko nyingi lakini of course yule alikuwa na solo movement same speed, solo movement same speed lakini zile ndio mara nyingi napenda kuita real faint kwa sababu alikuwa kama anayumba hivi ayumbi. Ana faint mtu unatoka kwenye njia. Paka akapangosiwa walinzi wanne kama watano hivi akaenda kukutana na goalkeeper. Kwa technically tunasema real faint yani unayumba nyuma kabla kukutana na mlinzi.